Hapa kwetu Lari, sisi tunasema huko karibu. Na tunajua vile Mswahili usema, mgeni njoo, mwenyeji apone. Sindio? Sasa mimi najua, Your Excellency, tumepona. Nitasema tu mawili, Your Excellency, shauri ya muda. Ya kwanza, Your Excellency, tunashukuru. Umetupatia hii barabara kutoka hapa kwenda kule chini. Your Excellency, kwa hii Lari, kutoka mwanzo wa Lari pale, mpaka mwisho wa Lari, hakuna lami hata nusu kilomita imeteremuka huko chini. Hata moja. Hii ndio lami ya kwanza kwenye hii kaunti yetu hapa Lari kuteremka pande hii. Ni moja tu Your Excellency ya misheni iko pale kwenda Kejabi Hospital. Sasa hapa wewe umeweka historia ya kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kutupatia lami ya kwanza ya wananchi. Ama namna gani jameni? Your Excellency ya pili, ombi langu Your Excellency kwa niamba ya hawa wananchi wetu. Tunafurahi hawa watu wetu contractor wamekuwa wanafanya kazi nzuri. Na wakiendelea vile wamewapatia kazi ya pande hii, tutaomba tu najenga Your Excellency, kuna wakati wanapiga baruti huku chini. Manyumba mengi ya wananchi tunaomba kunakuwa na kusaidia hawa wananchi. Hata hospitali yangu yenye iko hapa chini ya wananchi imepasuka kutoka juu mpaka chini. Tuliomba kikao na tunaomba kikao tena Your Excellency, ndio wakati inajengwa wanasikiza malalamiko ya mwananchi. Ya pili Your Excellency, na niombi tu la kunyenyekea, wakati wanajenga tena, tunaomba Your Excellency, hapa kuna tu feeder roads ndogo ya kuingia kwa mitaa za wananchi na manyumba ya maram. Your Excellency, kazi yako idumu na mama mboga afaidike. Your Excellency, hapa sisi tumeshirikiana na serikali yako kwa kila hali. Nataka ni kuhakikishia Your Excellency ya kwamba hayo maji umesema tutawekewa, sisi hapa Lari shida tunashirikiana na hawa wananchi. Mwisho ni haya mambo ya hospitali umeambiwa Your Excellency iko hapa. Hapa hakujakuwa na hospitali nyingine. Hiyo hospitali iliwachiriwa miaka 8. Your Excellency, nimebakisha 5% kumaliza hiyo hospitali. Hiyo ndio hospitali ya kwanza. Ndio hospitali ya kwanza ya level 4 hapa kwetu. Your Excellency, hapa Linguru kuna hospitali iliwachiriwa miaka 8. Niko 95% kumaliza hiyo hospitali. Your Excellency, pale Kikuyu Dogoto hospitali iliwachiriwa miaka 9. Niko 95% kumaliza Your Excellency. Your Excellency, kwa kila mahali kwa hii county. Kule Juja, Your Excellency, tumejenga hospitali mpya level 4. Your Excellency, hapa Karori tumejenga level 4 mpya. Tunaendelea kumaliza. Ile kitu nasema Your Excellency ni kwamba sisi tumeshika kazi yako hivi. Niseme vile umetuahidi mambo ya affordable housing, Your Excellency. Tuko tayari. Tayari tumeanzisha kule Vika, kule depo. Your Excellency, tunakugojea kule Ruiro, tuko tayari. Your Excellency, Kiambu tuko tayari kule kwenye Kiambu town. Kwa hivyo hizo sites zote zinagojea wewe kuje Your Excellency. Sisi hatuna mchezo kwa kazi yako, tunataka kazi yako ingare Your Excellency. Na sisi wana Kiambu ndio tufaidike Your Excellency. Nataka niseme na nitangaze wazi ya kwamba Your Excellency, agenda yako ya kuendeleza hawa vijana wapate kazi, sisi tuko nayo kwa mkono. Tunasema Your Excellency kila wakati, na ninakuomba ya kwamba sasa usimalize hata mwezi mmoja. Mimi niko na karibu project tumetengeneza na hawa wananchi, karibu project 12 karibu iko tayari. Ile project yetu ya county aggregation center, Your Excellency, tumeshaanzisha. Tunataka ukuje pia uone, ndio tuelewane na kila mtu tunafanya kazi ya kuendesha agenda yetu. Ama namna gani jameni? Harambe! Your Excellency, niombe hapa, tuko na kijana huyu ni mlemavu, lakini ndio MCA wetu hapa. Watu hapa walisema ulemavu sio kushindwa, wakampatia huyu kijana kura kama mheshimiwa wetu wa hapa MCA. Your Excellency, ningeomba pamoja na heshima wengine, tuko na Excellency, watu wa hapa ni watu wa kipekee. Walimpatia huyu jamaa kazi, alikuwa na chama ingine, akasema ile carrot ya chama yake inabebwa na wheelbarrow. Sasa huyu ndiye mjumbe wa hapa, Your Excellency. Naomba tu tumpatie nafasi moja tu aseme asalimie watu wetu. Haya,
Ngoja kidogo. Aya, kinyanjui shika hii. Hii nitamushikilia.